Haya, kwa hivyo aina ya pili ambayo tulizungumzia tulisema aina ni nani, si ndio? Tukasema ya kwanza ni nomino, ya pili nataka kuzungumzia ni kivumishi. Kwa wingi huitwa vivumishi. Kivumishi, kwa nini nilisema uandike baada ya nomino? Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Huelezea zaidi kuhusu nomino. Ndio maana wakati mwingi utapata tu kivumishi kinakuja baada ya nomino. Kinakuja baada ya nomino, hivi nomino kisha nini? Kivumishi kinakuja baada ya nomino. Kwa hivyo kuna aina ngapi? Kuna aina ngapi ya vivumishi? 9. So I feel ulipaswa kusoma kabla sijakuja. Kwanza kuna vivumishi vya sifa. Pili kuna vivumishi vya vionyeshi. Kuna vivumishi vionyeshi. Kuna vivumishi vimili. Vimilikishi. Kisha kuna viulizi. Kuna idadi. Kuna vivumishi vya pekee. Kisha kuna vivumishi vya nomino. Kuna virejeshi. Na mwisho kuna nini? Visisitizi. Visisitizi. Hizo ndizo aina peke yake vivumishi. Lazima unavikumbuka kila wakati kwa sababu ukiletewa kwenye mtihani utaletewa sentensi kisha uambiwe uonyeshe vivumishi na aina yake. Uonyeshe kivumishi kiko wapi na aina hiyo ya vivumishi. Si ni sawa? Kwa hivyo vivumishi vya sifa huonyesha kila mtu afunge kitabu. Vivumishi vya sifa huonyesha tabia. Huonyesha tabia ya nini? Ya nomino. Nomino hiyo ni safi, si ndio? Au nomino hiyo ni nini? Heupe, si ndio? Kwa hivyo ni ya aina gani? Kwa nini mnacheka? Oh, chafu, eh? Ndio inaweza kuwa hivyo. Kwa hivyo ni mtu anaweza kuwa mchafu, si ndio? Kwa hivyo kuna vionyeshi. Vionyeshi huonyesha kitu kilipo au mtu alipo, si ndio? Kitu kiko wapi? Ndio hapo unasema kiti hiki, si ndio? Viti hivyo. Kitu kilipo. Kisha kuna vivumishi vimilikishi. Nishaona ile nomino ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Au ni milki ya nani? Yaani nani ana nani mwenye kitu hicho? Au wakati nazungumzia nomino, si ndio? Mtoto wa nani? Vizuri. Kwa hivyo unasema ni mali. Kwa hivyo ni kalamu mtoto wangu. Aha. Unasema mkate wangu. Aha. Mke. Kwa hivyo unasema ni mali ya nani, si ndio? Kisha kuna viulizi. Viulizi huuliza nini? Swali. Huuliza swali kuhusu nomino. Mti upi? Si ndio? Mto upi? Kalamu ipi? Si ndio? Kalamu zipi? Kwa hivyo au kalamu ngapi? Si ndio? Viulizi swali. Kisha kuna idadi. Idadi huonyesha wingi au wingi au uchache wa nomino. Ndio maana unapata kuna nomino, kuna wingi wa jumla na mahususi. Jumla ni kama pale unasema niletee na unasema niletee, uletewe nini? Chai maziwa. Hapana. Unamwambia niletee nyanya tatu. Hiyo ni idadi mahususi, si ndio? Aha, niletee nyanya chache. Si umejumlisha? Ni kidogo tu, si ndio? Lakini umejumlisha. Kwa hivyo inaweza kuwa mahususi, tutaangalia kwa undani. Kisha kuna pekee. Vivumishi vya pekee kila moja inakuwa na sheria zake. Inakuwa na sheria zake za kufuata, yani zile kanuni zake. Na vivumishi vya pekee ni 6, si ndio? Kuna ote, oote, kuna nini tena? Enyewe. Ote, oote, enye, enyewe. Ingine na ingineo. Ingine na ingineo. Ni hizo 6. Na kila moja inafuata sheria zake. Tutaangalia kila moja peke yake. Unaelewa? Kutoka hapo kuna zinaitwaje, kuna vivumishi vya nomino. Vivumishi vya nomino ni nomino ambazo zinatumiwa kutoa habari zaidi kuhusu nomino pia. Nomino ambayo inatumiwa kutoa habari zaidi kuhusu nini? Nomino. Kwa mfano unasema mwalimu mwanafunzi amewasili. Mwalimu mwanafunzi amewasili. Tayari yeye ni mwalimu lakini bado ni mwanafunzi. Kama wale wa teaching practice, si ndio? Kwa hivyo umetumia nomino kuelezea nomino nyingine. Unaelewa? Kisha kuna virejeshi. Virejeshi uturudisha nyuma kwa nomino ambayo imetajwa. Na kuna orejeshi au nini? Hamba. Kwa hivyo naturudisha ni virejeshi. Nitakupa mifano kwenye sentensi. Kwa hivyo unatumia o au nini? Hamba. Tunga sentensi moja yenye kirejeshi. Usitoe kuhusu mwizi. Kwa hivyo nimesema mtoto ambaye anacheza ni wake. Kwa hivyo inaturudisha nyuma kwenye nomino, si ndio? Aha. Kwa hivyo ukitumia orejeshi unasema mtoto achezae, si ndio? Achezae ni wake. Ni wake. Sasa hii inamaanisha kwa umetumia nini? Orejeshi. Hii ni ya orejeshi, ya kwanza ni amba, si ndio? Mtoto ambaye anacheza ni wake au mtoto achezae ni wake. Kisha kuna visisitizi. Visisitizi ni kurudia-rudia. Unarudia-rudia vionyeshi, vivumishi vionyeshi. Unavirudia-rudia. Kusisitiza. Nipatie tunda lili hili. Si unaona umerudia? Lili hili, si ndio? Naam. Ketini mahali hapa. Si unaona umesisitiza? Umerudia-rudia. Inaitwa visisitizi. Kwa hivyo tuandike ndio tuzame ndani kwa kila mojawapo.